tuko hapa na governor wa Kitui County, Mama Charity Kaluki Ngilu. Asante. Hiyo ndio sheria. Bana Roiro, hoi. Hamjambo. Mureka. Mureka rege. Machache tu. Jameni, hii ni siku. Tuna... Tuko karibu sasa kupiga kura tarehe 9. Na tuwezi kubahatisha ati yule atakuwa rais wa Kenya. Tumewaona wale wamekuwa huko. Na mimi nimekuwa tukifanya pamoja na Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na mnajua kazi ile tulifanya. Tukawa na Uhuru Kenyatta. Na yeye aliendesha kazi vizuri. Leo deputy wa Uhuru Kenyatta ndio anakuja na waambia ya kwamba ati bei ya chakula iko juu. Anataka kujua bei ya sukari iko juu. Si yeye anasema ni deputy president wa Kenya. Kwa sababu gani yeye atuambii bei ya sukari iko juu kwa nini? Ni wewe unaulizwa ni yeye akujibu. Na sasa anasema nini? Ati bei ya unga iko juu. Na yeye ndio analete unga na mahindi kutoka Mexico atuuzie hapa. Yeye huyo ni kazi ya mheshimiwa huyo anajiita Ruto. Na anakuja hapa kudanganya. Kweli mnaweza kukubali mtu kama huyo awe rais wa Kenya? Ile ingine mimi nimeshangaa sana. Ni mtu kusema ati yeye akiwa rais wa Kenya ataenda kuchagulia na angalie Uhuru Kenyatta amefanya nini. Yeye amefanya nini kwa sababu kukiwa ni mtu yule anataka achuguliwe vile amefanya mbaya kwa Wakenya ni huyu Ruto. Mtamkubali kweli? Mtapatia Raila Amolo Odinga kura? Nionyesha kwa mikono. Ya mwisho ndio hii. Tumeshikanisha Raila Amolo Odinga na Martha Karua. Hawa ni watu ambao wamekuwa tested and tried and we know their leadership ability. We know what they can bring to this country. Mutakubali watuongoze Kenya? Baba na Martha. Nionyeshe kura za baba na Martha hapa. Nionyeshe. Asante sana.